Mimi nafanya kazi ya mchanga hapa. Huu mwenzangu ni kama tuliwachana kama wiki moja. Na hatujamuona tena. Sasa zile changamoto tuwapitia nini? Hatuna facilities za kuchimba hii mchanga. Tuatumia manpower. Shaelewa. Na ile ukuta vile unavona iko weak. Mbapo kienda deep, ile gravity. Ona, alafu hakuna venye waweza kimbia, ukatoka. Sasa ile kitu inakuja, inabidi unaingojea. Manake ukijaribu kupanda, utateleza unarudi. Ona. Sasa unataka kitu kama excavator. Ona, ije fungue. Itoe hii udongo ya juu. Sasa ile changarawe hata ikikuangukia haikufanyi kitu. It's very unfortunate kwamba leo tunapoteza mtu in the line of duty. Huyo alikuwa anajitafutia riziki yake hapa ndani. Na sisi tunajua zile changamoto za kazi ambazo ziko kwa vijana na ni sekta ambayo amekuwa amejituma sana kutaka riziki kwa familia yake. So leo tunapoteza mwenzetu na ni masikitiko makubwa. Na tumuone ile hali ya mwili iliyokuwa pale ndani. Langu mimi ni kuomba familia. Nimejaribu kuongea na mmoja lakini mambo ndio wakae. Waone kama tunaweza saidiana na soon as possible tuweze kustiri ule mwili juu ile hali iliyokuwa pale ndani. Pili pia ningeomba wale ndugu zangu wote ambao wanafanya sekta ya mchanga maana kwetu tuko wengi. Tuweze kusaidia familia at least tuweze kuhakikisha wameweza kukamilisha mazishi yanavyotakana. Ile kitu ningeomba ningelipenda kama department wakae chini wa regulate sheria zingine. Kwa sababu unaona kitu kama hii sasa definitely inatuangukia sisi ambao tulikuwa hapa chini area MCA, area MP, the senator wale ambao wako ndani ya void tuweze kusaidia familia. So the moment tutakuwa na regulations za vitu kama hizi zinapotokea tunaweza kusaidiana kwa nguvu moja.